Almabhathu alawwal, mabhath ya mwanzo, mafhumu as-sala, ufahamu wa sala. Kwani nini maana ya sala? Mafhumu as-sala, nini maana ya sala? As-salatu lughatan, sala katika hali ya kilugha. As-salatu lughatan, sala katika maana ya kilugha. Ad-du'a, maana ya sala kilugha ni maombi. Sala kilugha maana yake ni ad-du'a. Qala Allah jalla fi ulah, amesema Allah jalla fi ulah, khudh min amwalihim, chukua Muhammad min amwalihim, katika mali zao hao. Khudh, chukua Muhammad min amwalihim, katika mali zao uchukue nini? Sadaqatan, chukua zaka katika mali zao. Naam, chukua zaka katika mali zao. Kwa lengo gani? Tutahhiruhum, tutahhiruhum, upate kuwatakasa wao. Tutahhiruhum, upate kuwatakasa, kuwatahiri min danasi dhunubihim. Manake jamani, hii aya inatoka juu hapa, inatoka kwenye aya ya juu. Anasemaje Allah jalla fi ula? Aya juu inasemaje? Wa akharuna atarafu bidhunubihim, wapo wengine ambao wamezikiri dhambi zao kwa mioyo yao, walitambua kwamba sisi tumekosea. I'tarafu bidhunubihim, khalatu amalan saliha, walikusanya amalan saliha, matendo yaliyokuwa mema. Wa akhara sayyi'an, lakini mengine yalikuwa ni maovu. Khalatu amalan saliha wa akhara sayyi'an, lakini mengine yalikuwa ni maovu. Asa Allahu an yatuba alayhim, Allah amewasamehe hao. Aya chini ndio ikaja khudh min amwalihim sadaqa. Sasa wapo wanaoiona kwamba aya hii, wakasema kwamba aya hii ni khasun kwa nani? Alladhina atarafu bidhunubihim, khalatu amalan salihan wa akhara sayyi'an, asa Allahu an yatuba alayhim, kwamba chukua kwa wale ambao walikiri dhambi zao. Wale ambao hawakutenda dhambi, je, wao hawakuchanganya mema na maovu, je, uchukue usichukue? Walikuwa wanakwepa zaka hao. Tunafahamiana sijui? Kwa hiyo khudh min amwalihim, chukua katika mali zao hao. Min amwali haula'i alladhina atarafu bidhunubihim, chukua katika mali zao wale ambao wamekiri madhambi yao. Fatabu minha, halafu akatubia kwa kile ambacho wamekikosea wao. Sadaqatan, chukua zaka. Tutahhiruhum min danasi dhunubihim, ili wapate kuwatakasa kutokana na uchafu wa dhambi zao, madoa ya dhambi zao. Watuzakihim biha, na upate kuwatakasa min manazil ahli nifaqi ila manazil ahli al-ikhlasi, upate kuwatoa kwenye unafiki uwaingize katika ahli al-ikhlas. Hii ndio maana yake, watuzakihim biha wasalli alaihim wad'u lahum bil maghfirah. Alafu Muhammad, waombee msamaha kwa Mola wao hao. Inna salataka sakanun lahum, hakika maombi yako wewe ni tumaaninatul lahum, ni kitulizanisho kwa wao. Kwa wao wakaona kwamba aya hii ni khasun kwa nani? Alladhina atarafu bidhunubihim khalatu amalan salihan wa akhara sayyi'an. Bali aya hii sio khasun, aya hii ni amun kwa wale ambao i'tarafu bidhunubihim na wale ambao lam ya'tarifu bidhunubihim. Tunafahamiana? Kwa aya hii ni amun, sio khasun kwa wale waliotajwa hapo juu. Wazi? Naam. Khudh min amwalihim, chukua katika mali zao. Sadaqatan, zaka. Tutahhiruhum min danasi dhunubihim, upate kuwatoharisha wao kutokana na madoa ya dhambi zao. Watuzakihim biha, na upate kuwatakasa wao. Min manazili ahli nifaqi, kuwatoa katika manazili ya watu wa unafiki, ila manazili ahli al-ikhlas, mpaka uwaeke katika manazili ya watu wenye ikhlas. Wasalli alaihim wad'u lahum bil maghfirah, waombee msamaha hao. Wasalli alaihim, neno lipigie mstari hiyo, maana yake ndo mahallu shahid. Maana yake swala maana yake ni nini? Ad-du'a. Wasalli alaihim wad'u lahum bil maghfirah. Inna salataka, hakika maombi yako. Inna salataka, hakika maombi yako ya kuombea msamaha wao. Sakanul lahum, ni tumaaninatul lahum. Wallahu sami'un alim, Allah ni msikivu na Allah ni mjuzi. Ai maana yake wasalli alaihim ud'u lahum, waombee dua wao. Waqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam,
na amesema mtume sala na salamu ziwe juu yake, idha du'iya ahadukum, atakapoalikwa mmoja wenu, atakapoitwa mmoja wenu, falyujib, na aitike. Umealikwa ndugu yangu kwenye walima au kwenye kitu fulani, basi falyujib. Wal amru yufidu madha alwujub, amri inafidisha uwajibu. Kwa hii ni katika haqqul muslim ala almuslim, ijabatu da'wa, kuitikia mwaliko, kuitikia mwaliko. Kwa atakapoitwa mmoja wenu na ndugu yake, falyujib. Fa in kana sa'iman, itakapokuwa amefunga mtu huyu, kapata mwaliko lakini kafunga, falyusalli, basi na aswali. Maana yake nini? Amuombe dua, falyad'u bil baraka, basi amuombe baraka. Wa in kana muftira, na ikiwa hayafunga, falyat'am, basi na ale ko falyusalli falyad'u bil baraka, basi na aombe baraka. Wal khairi wal maghfira, na aombe khairi na aombe maghfira kadhalik, na aombe maghfira. Naam, sawa. Hadith ametaja al-Imam Muslim, hadith Abu Hurairah, kadhalika al-Imam an-Nasa'i. Was-salatu min Allah, na swala hili neno swala likija kwa Allah, sema Allahumma salli ala Muhammad. Kwa neno hili swala likija kwa Allah, maana yake ni husnu thanai, ni husnu thanai, ni sifa zilizokuwa njema. Husnu thana ni sifa zilizokuwa nzuri. Wa minal malaika, na neno swala likija kwa malaika maana yake nini? Ad-du'a, ni dua. Qala Allah jalla fi ulah, amesema Allah, inna Allah, hakika ya Allah, wa malaikatahu, na malaika wa Allah, yusalluna ala nabi. Kwa maana hii Allah kwamba anamswalia mtume, maana yake itakuwa ni nini? Husnu thana, kwamba Allah anamsifia mtume katika malaul a'la, katika walimwengu walioko juu. Na malaika tukisema wanamswalia mtume, maana yake nini? Maana yake nini? Wanamuombea dua, ndio maana yake. Wazi jamani? Kwa inna Allah, hakika ya Allah, wa malaikatahu, na malaika wake, yusalluna ala nabi, wanamswalia mtume. Kwa swala zao ni tofauti. Kwa Allah jalla fi ula, kumswalia mtume maana yake ni husnu thana ila almala'il a'la, ni Allah kumsifia kwa walimwengu walioko juu. Na kwa malaika maana yake wanamuombea dua, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmeamini, sallu alayhi, mswalieni huyo mtume, wasallimu taslima, namtakieni amani. Qala Abul Aliya, amesema Abul Aliya, salatullahi, swala ya Allah, ni thanauhu alayhi inda almalaika, ni kule Allah kumsifia mtume inda almalaika, mbele ya nani? Mbele ya malaika, mbele ya malaika. Naam. Wa salatu almalaika, na swala ya malaika, ad-du'a, maana yake ni kumwombea dua. Maana yake malaika wanamuombea dua mtume. Wa qala ibn Abbas radhiyallahu anhuma, na amesema Abdullah ibn Abbas radhi za Allah ziwe juu yao, yusalluna yubarrikuna, maana yake wanamuombea baraka, yubarrikun. Waqila, na pamesemwa waqila katika sura gani jamani hizo? At-tad'if, sawa. Waqila inna salata Allahi, hakika sala ya Allah, ar-rahma, kwamba nasema kwamba inna Allah wa malaikatahu yusallun, kwamba Allah kwa anamswalia mtume maana yake anamrehemu. Wa salatul malaika al-istighfar, na swala ya malaika ni kuomba msamaha. Was-sawabu al-qawlu al-awwal, na kilichokuwa cha sawa ni kauli ya mwanzo, na sio hii kwamba salatu Allah ni ar-rahma. Kwa nini kauli ya mwanzo ndio sawab? Qala Allah ta'ala, amesema Allah jalla fi ula, ulaika, watu hao, alaihim, juu yao, kutakuwa kuna salawatu min rabbihim, kuna salawatu min rabbihim, kuna swala itokayo kwa Mola wao, wa rahma, na kutakuwa kuna rahma. Kwa maana kama tukisema maana ya pili, swala bi maana ar-rahma, maana yake kutakuwa nini? Atful mumathala, kuunganisha kitu ambavyo vinafanana, as-salatu war-rahma. Hapa imekuja ulaika alaihim salawatu min rabbihim wa rahma, na hapa tushasema kwamba as-sala bi maana ar-rahma, maana yake ulaika alaihim rahmatun min rabbihim wa rahma. Na katika lugha jambo hili linakatalika,
Tumenielewa? Naam. Ulaika watu hao alaihim juu yao salawatu min rabbihim, wana sala kutoka kwa Mola wao wa rahma, wa ulaika humul muhtadun, na hao ndio wale ambao wameongolewa. Ayi maana yake alaihim thana'un min Allah, wao wana thanaa itokayo kwa Allah, wa rahmatun min Allah, na wana rehma itokayo kwa Allah. Fa'atfur rahma, unaona fa'atfur rahma, kuunganishwa neno rahma ala salawati, na neno salawati. Wal atfu yaqtadi al mughayara, na atfu inahukumia nini? Al mughayara, vitu vilivyokuwa tofauti. Kwa ukisema as-sala maana ar-rahma, na hapa imefanywa atfu na rahma, maana yake itakuwa vipi sasa? Wal atfu yaqtadi al-mughayara, na atfu inahukumia kuwa mambo ni tofauti. Huwezi ukasema kwamba jaa Abdullah wa Abdullah, labda wa Abdullah awe mwingine, huyu wa pili awe mwingine, lakini nafsu Abdullah, jaa Abdullah wa Abdullah, jambo hili halikubaliki. Tunafahamiana Kwa salawatu sio nini? Sio rahma. Salawatu sio rahma. Sawa? Naam. Fasalatu min Allah athana, tayari tushajua kwamba swala kutoka kwa Allah ni athana. Wa min almakhluqin, na kwa viumbe. Sasa viumbe wenyewe almalaika walins waljin, ndio viumbe wenyewe hiyo. Swala maana yake nini? Alqiyamu, kusimama, warukuu, na kurukuu, wasujudu, na kusujudu, waddua, na kuomba, watasbih, na kuleta tasbih. Sawa? Hii ndio as-salatu ala man? Ala al-makhluqin. Was-salatu min at-tayri, na neno sala kwa at-tayr, kwa ndege. Wal hawam, nani hawam? Al-hasharat, vile vijududu ndio al-hawam. Sawa? Kwa was-salatu min at-tayri, na sala kwa ndege. Wal hawam, na wale hasharat, maana at-tasbih. Sala kwao ni at-tasbih. Sala kwao ni nini? At-tasbih. Fas-salatu min Allah ath-thana. Wa min al-makhluqin, na kwa viumbe wenyewe ni wapi? Al-malaika wal-insi wal-jin. Sala maana yake al-qiyam wal-ruku' was-sujud wad-du'a wat-tasbih. Was-salatu min at-tayri, na swala kwa ndege. Wal-hawam, na vijidudu, manake al-hasharatu al-mu'dhiya, vile vijidudu vinavyoudhi vile, kama nge. Sawa? Kama vijidudu kama hivyo venye maudhi hivi, chawa, hawa ndio al-hasharat. Naam. Wao ni at-tasbih. Was-salatu fi ash-shar'i, sala kisheria ibadatun lillah, ni kumwabudia, ibada lillahi subhanahu, ni ibada anayoelekezewa Allah jalla fi'ala. Dhatu aqwalin, ibada ambayo ina kauli, wa af'alin, wa dhatu af'alin, na ni yenye vitendo maaluma. Kauli na vitendo wenyewe ni vyenye kujulikana, makhsusa, tena vilivyokuwa maalum. Muftatahatun bitakbiri, vinafunguliwa kwa takbiratul ihram. Muhtatamatun bitaslimi, tena ni vyenye kufungwa vitendo hivyo na kauli hizo kwa salamu. Wasumiyat salatu, na imeitwa sala lishtimaliha ala dua, kwa kukusanya ndani yake nini? Kwa kukusanya ndani yake dua. Was-salatu fi shar'i, sala katika sheria ibadatun lillah, ni ibada ya kumwabudia Allah. Dhatu aqwalin, ibada ambayo ina kauli, wa af'alin, manake dhatu aqwalin wa dhatu af'alin, ibada ambayo ina kauli na ibada ambayo ina vitendo maaluma, vitendo maalum, sio vitendo unavyotaka wewe, tena makhsusa. Kwanza maaluma, makhsusa, vyenye kujulikana, tena ni maalum. Muftatahatun bitakbiri, ni vyenye kufunguliwa kwa takbir. Allahu akbar, swala umeifungua tayari hapo. Ndio Mtume sallam akasema tahrimuha at-takbiru wa tahliluha at-taslimu. Uharamu wa mambo ni kusema Allahu akbar. Ukishasema Allahu akbar, hakuna kuzungumza, hakuna kula, hakuna kucheka, hakuna. Huu ndio uharamu wa mambo. Watahaliluha, na uhalali wa mambo unayafungua kwa nini? Kwa salamu. Nasema assalamu alaykum wa rahmatullah, assalamu alaykum wa rahmatullah, tayari mambo yako yameshakuwa ni halali tayari. Kwa muftatahatun bitakbiri, ni yenye kufunguliwa kwa takbir.
muhtatamatun bitaslimi, ni yenye kufungwa kwa salamu. Wasumiyat salatu, na imeitwa swala lishtimaliha ala dua, kwa kukusanya ndani yake dua. Maana yake tumeona swala kilugha maana yake ni nini? Ni dua. Na swala kisheria maana yake ni nini? Maana yake ni ibada yenye kauli maalum na vitendo maalum venye kufunguliwa kwa takbira na kufunga kwa salam. Imeitwa sala kwa sababu imekusanya ndani yake nini? Ndani yake dua. Fasalatu kanat isman likulli dua. Swala jamani ilikuwa ni jina ya kila dua. Swala ilikuwa ni jina la kila dua. Fasarat isman liduain mahsus, ikawa hii swala ni jina ya dua maalum. Au kanat isman lidua, au swala ilikuwa ni jina la dua. Fanuqilat ila salah, dua hii kanukuliwa kuelekea katika swala ya kisheria. Lima bainaha wa baina ad-du'a min almunasaba, kwa yale yaliyokuwepo baina ya swala na dua kuna nini? Kuna mnasaba, kuna mambo ambayo kwamba yananasibiana. Wal amru fi dhalika mutaqarib, na jambo katika hilo ni lenye kukaribiana katika maana. Fa idha utliqa ismu as-salah, litakapoachiwa jina la sala. Fa idha utliqa, litakapotumika ismu as-salah, jina la sala fi shar'i, katika sheria. Lam yufaham minhu, hapafahamiki illa as-salatu al-mashru'a, isipokuwa swala iliyokuwa sheria. Fas-salatu kulluha du'a, swala yote ni dua. Min awwaliha ila akhiriha, swala ni dua. Fas-salatu, swala kanat isman, ilikuwa ni jina likulli du'a, ya kila dua. Dua yoyote manake ni swala, ilikuwa dua yoyote ni swala. Fasarat, ikawa swala isman, ni jina lidu'ain mahsusin, ya dua maalum. Au kanat isman lidu'ain, au sala ilikuwa ni jina ya dua. Fanuqilat ila as-salah, jina neno hili likahamishwa kueleka katika swala ya kisheria. Lima baina wa baina ad-du'a min al-munasaba, kwa yale yanayopatikana baina ya swala na baina ya dua kunasibiana. Wal amru fi dhalika mutaqarib, na jambo katika hilo linakaribiana. Fa idha utliqa, basi litakapotumika ismu salah, jina la sala, fi shar'i, katika sheria. Lam yufaham minhu, hapafahamiki katika hilo illa salatu al-mashru'a, isipokuwa sala iliyokiwa sheria. Ina maana tukija katika sheria tukizungumzia sala, maana yake tunaizungumza as-salatu al-mashru'a. Fas-salatu kulluha du'a, sala yote ni dua. Sasa dua ziko za aina mbili, kuna duaul mas'ala na duaul ibada. Kuna duaul mas'ala na duaul ibada. Kabla ya kuingia kwenye kitabu, tunapozungumza duaul mas'ala ni yale maombi unayoyaomba katika jalbi naf'i au daf'i dharar. Unamuomba Allah bilisani almaqal, kwa lisani, kwa ulimi. Hasa unamuomba ya Rabbi, na kuomba moja, na kuomba mbili, na kuomba tatu. Hii ni duaul mas'ala. Lakini duaul talab au duaul ibada, manake ni dua ya ibada. Unapotoa sadaka pale msikitini 200 yako, manake unamuomba Allah katika kitendo chako hicho, hata kama hujamuomba Allah. Kitendo cha kutoka nyumbani ukasema leo nakwenda darasani kusoma, wewe manake unamuomba Allah jalla fi'ala. Si kweli kwamba huna matarajio, wewe umekuja tu hapa kupass time, kupoteza muda. Una matarajio, unamuomba Allah, lakini bilisani alhali, kwa njia, kwa ulimi wa hali, sio kama unatamka. Si tutafahamiana? Ina maana kuna kumuomba Allah bilisani almaqali na kuna kumuomba Allah bilisani alhal. Kwa bilisani almaqal, hii ni dua almas'ala, na dua na kumuomba Allah katika dua ulibada, maana yake ni kufanya matendo mema. Pale unapoamka usiku wewe ukasoma Qur'an, hata kama hujaomba, kumbe unamuomba Allah jalla fi'ala. Kuna kitu unamuomba Allah wewe. Tunafahamiana? Tuendeni kwenye kitabu sasa. Dua mas'ala wa huwa talab, dua mas'ala wa huwa talab, na huku ni kutaka, ni kuomba yale ambayo yanfa'u da'i, yatamnufaisha yule mwenye kuomba. Min jalbi naf'in, katika yale maombi ambayo yanavuta manufaa. Au kashfi dharrin,
au yanaondosha madhara. Wa talabul hajati min Allahi wahda, na kutaka shida na kutaka haja kutoka kwa Allah pekee, bilisanil maqali. Naona bilisanil maqal, sio kwa bilisanil hal. Kwa bilisanil hal itakuwa ni ibada, ni katika dua ibada. Tunafahamiana. Wa huwa talab, nayo ni kuomba, ma yale ambayo yanfa'u da'i, yatamnufaisha yule muombaji, min jalbi naf'in, katika kuvuta manufaa, manufaa ya dunia au manufaa ya akhera. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar, rabbi zidni ilman. Hii ni dua gani? Dua gani? Almas'ala. Hii ni dua almas'ala. Wa talabul hajati min Allah, na kutaka haja kutoka kwa Allah pekee, bilisanil maqali, kwa lisani ya ulimi, kwa kutamka maneno. Wa dua ibada. Ni ipi dua ibada? Wa huwa talabu thawabi, huku ni kuhitaji thawabu, bil a'mali salihah, kwa matendo mema. Kitendo chako cha kukaa darasani wewe, si kweli kwamba huna matarajio wewe, kwa sababu si una ikhlas. Na ikhlas ina nguzo ngapi? 3. Ya mwanzo ni nini? Al-khawf. Ya pili ni nini? Al-mahabba. Ya tatu ni nini? Ar-raja. Ina maana una matarajio wewe. Ukisema unakuja darasani na huna matarajio, maana yake wewe ikhlas yako ina mapungufu. Tunaelewana? Ina maana ikhlas ina nguzo zake 3, ambayo ni al-khawf wal mahabba wal raja. Ina maana wewe una matarajio wenyewe ndio hiyo ad-du'a unayomuomba Allah jalla fi ula. Wa du'a ibada wa huwa talabu thawab, ni kutaka thawabu, bil a'mali salihah, kwa matendo yaliyokuwa mema, bil qiyami, kwa kusimama, wal qu'ud, na kukaa, wal ruku', na kurukuu, was sujud, na kusujudu. Faman fa'ala hadhihi al ibadat, yeyote ambaye atafanya ibada hizi, faqad da'a rabbah, huyu kwa hakika amemuomba Mola wake. Huyo amemuomba Mola wake. Wa talabahu, na amemuomba Mola wake, bilisanil hali, kwa lisani ya hali, an yaghfira lahu, kwamba yeye amsamehe. Fatabayyana bidhalik, basi kabainika, anna salata kullaha du'a mas'ala, kwamba swala yote imma itakuwa ni dua mas'ala wa dua ibada, lakini kadhalika ni dua ibada, listimaliha ala dhalika, kwa kukusanya kwake, ala dhalika kulli, yote hayo. Ina maana muda wa kuomba swali wewe, hata kama hujaomba, maana yake hiyo ni dua. Dua gani? Ibada. Lakini unamuomba Allah katika sijida yako, unamuomba Allah katika tahiyatu yako, mambo 4 yale. Ina maana wewe unamuomba Allah katika lisanul maqal, katika lisanu al-maqal. Sawa? Kwa hiyo ndio dua mas'ala na dua ibada. Dua ibada an yakuna abidan, ni kuwa yule mtendaji ibada yule, bi ayi naw'in min al-ibadat, kwa aina yoyote katika ibada anazozifanya, al-qalbiyya wal-badaniyya au al-maliyya, ikiwa ni ibada ya moyo, ikiwa ni ibada ya kiwiliwili au ibada ya kimwili, basi au ibada ya kimali, atambue kwamba yeye anamuomba Mola wake bilisanil hali. Umefahamika?